mpenzi mtazamaji wa Joy TV. Yes, kama unavyoona hapo, hii ni Joy TV, sikio lako na jicho lako ni sisi. Bwana yule msanii wetu Bilnenga ambaye miezi michache iliyopita walifunga ndoa na Nandy. Bilnasi na Nandy wamefanikiwa kupata mtoto wa kike. Na kupitia katika akaunti yake Instagram, Bilnasi ameandika kwamba asante Mungu kwa zawadi na baraka kila itwapo leo. Kwangu mimi 2022 ni mwaka wa kipekee sana. Nina kila sababu ya kushukuru na kutoa sadaka. Mungu wetu ni mwema sana. Pili, kipekee ni sema asante mke wangu kipenzi official Nandy kwa kuniletea mrembo na rafiki. Haikuwa kazi rahisi. Umenionyesha wewe ni shujaa kiasi gani, kuanzia mtoto akiwa tumboni mpaka muda huu unajifungua. Unapigana sana. Nimejionea namna gani mtu anaweza kuriski kupoteza uhai wake wakati wa kujifungua. Hii imefanya nizidi kukupenda, kukuheshimu na kukupa nafasi ya pekee katika maisha yangu. Hayo yote hayatoshi, lakini kila siku na kuombea kwa Mungu akulinde mke wangu na nitakupa furaha na kufanya maisha yako yawe ya amani, kwani unastahili mengi mazuri. Sina zawadi kubwa itakayoweza kulingana na upendo wangu kwako zaidi ya kuzidisha upendo kila itwapo leo. Nikuhakikishie uko mikono salama. Tatu, kwa mwanangu kipenzi, najua ipo siku utakuja kuisoma hii. Niseme tu nakupenda sana sana na umekuja na baraka nyingi ambazo siwezi hata kuzielezea. Mwenyezi Mungu akutunze kwa mapenzi yako na ukawe mtu mwema katika ulimwengu wa kawaida na wa kiroho. Na pia nikupongeze, umekuwa barozi wa Assemble Insurance. Kama unavyoona kichwa cha habari chetu hapo kinachosema kwamba maajabu ya mtoto wa Nandy, ni mara chache sana ambapo mtoto akizaliwa anaingia ubarozi moja kwa moja. Huyu ni mtoto wa Nandy na mtoto wa Bilnasi, amekuja na baraka za kipekee na sasa hivi yeye ni barozi wa Assemble Insurance. Tunaweza kusema kwamba haya ni maajabu, tena maajabu makubwa sana. Yaani usikute kwamba hii kampuni ya Assemble Insurance ilikopo inavizia kitambo kwamba Nandy na Bilnasi wapate mtoto ili waweze kufanya mambo yao. Huyu ni Bilnasi ambaye ameposti katika mtandao wake Instagram, na kama picha ambavyo unaiona hapo, Bilnasi akiwa yuko na kipenzi chake Nandy huku wakiwa wamemshika mtoto wao huyu ambaye ameingia au amekuwa barozi wa kampuni ya Assemble Insurance. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Doi TV, sikio lako na jicho lako ni sisi. Usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kulike, usiache kucomment.